kama Azam unaweza kwenda kuondoa wateja. Sio tu kwa Azam FC peke yake, lakini pia hata kwa kocha mwenyewe Florent Ibenge ambaye kabla ya jana alikuwa amecheza mechi 6. Alikuwa amecheza mechi 6 na Simba Sports. Kama utakumbuka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2019 alikuwa kundi moja na Simba akiwa na kikosi cha AS Vita Club ya DR Congo, ambapo mchezo wa kwanza alishinda 5-0, lakini mchezo wa Benjamin Mkapa akapigwa 2-1. Lakini pia kaja akapangwa tena na Simba kwenye hatua makundi ambapo walikuwa na timu za El Merreikh pamoja na Al Ahly. Lakini katika hatua makundi msimu huu alipotea mechi zote mbili, kwa maana alifungwa ugenini akafungwa nyumbani kwake kule kule. Sio, umeelewa? Lakini pia atakumbuka kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pia alikwenda kuivaa Simba pia akiwa na RS Berkane ya Morocco. Alishinda 2-0 Morocco, lakini Benjamin Mkapa alifungwa na Pape Osman Sako bao lile la tiktaka. Kwa hiyo jana ilikuwa ni mechi ya 7 dhidi ya Simba katika mashindano rasmi, lakini jana ilikuwa ni mechi ya 4 dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Game 3 za mwisho alikuwa hajaweza kupata ushindi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Florent Ibenge hata ukimsikiliza kabla ya mchezo alinukuliwa akasema kwamba anafahamu kwamba mara nyingi alikuwa akifika Benjamin Mkapa uwanja umekuwa ukijaa na Simba imekuwa kimpa mechi ngumu. Kwa hiyo mchezo wa jana nje tu ya uwanja kulikuwa kuna battles nyingi sana. Kulikuwa kuna battle mbalimbali kiwemo mchezaji mmoja kiwanjani. Angalia battle ya Faisal Salum pamoja na Morris Abraham inakwenda kuangaliwa mambo yako vipi, lakini pia ilikuwa kuna battle ya senior players wawili kiwanjani. Shomari Kapombe ambaye ni miongoni mwa nyota ambao walicheza mechi nyingi za Mzima Dabi pamoja na Himidi Mao Mkami. Kwa hiyo kuna battles tofauti kabla ya mechi kuanza, lakini tathmini yote kimchezo ni kwamba lazima tuangalie ubao matokeo unasemaje. Ubao matokeo ni Simba 0, Azam goli 2. Lazima uende kuangalia kiini na sababu kuu hasa ni nini. Umeelewa? Matokeo haya yamesababishwa na kitu gani zaidi? Mimi ukiniuliza nakwambia kwamba ushindi wa bao 2-0 wa Azam ugenini umechagizwa na mambo yafuatayo. Kwa asilimia zaidi ya 60 amechangia kocha Florent Ibenge. Kwa nini? Kwanza ni kocha ambaye akijivaa tu yeye mwenyewe individuality binafsi kwamba apambane na Motola angeweza kutumheshimu alafu akaifungua Azam ama akafungua turbo ya Azam. Lakini angalia jinsi ambavyo alivyoingia mchezoni. Alikwenda kuiheshimu Simba kama jina. Sio, umeelewa kwamba hii ni Simba, lazima niheshimu, lazima niwe na nidhamu ya kutosha, lazima nipange viungo wa kabaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kukaba. Unaona Himidi Mao na Sadio Kanutu wao kiasilia ni viungo wa kabaji pase kabisa. Akamwacha Kaminko ambaye yeye ni holding midfielder, kama Kaminko tokea bench. Hii mechi ya kipindi cha kwanza tukabe kwanza. Simba alishambulia kwa mashambulizi ya Limpanzo pamoja na Steven Mukwala, lakini hakufanikiwa kwa kazi kubwa ya Fobas, ndio? Lakini although ni kwamba bado alitengeneza nidhamu kubwa ya kujilinda. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kocha Ibenge kuwa na nidhamu ya kutosha dhidi ya Simba, licha kwamba angeweza kufanya jambo tofauti. Jambo jingine ndani ya hilo jambo, unaangalia jinsi ambavyo alivyokwenda kuiua mechi kipindi cha pili. Kwanza angalia jinsi ambavyo alivyokwenda kufanya sabu. Kaenda kampa nafasi ya Kaminko kipindi cha pili, lakini pia kampa nafasi na Nasoro Saadoni wale ambao wamekwenda kuamua mechi baada ya kupiga assist 2. Mabadiliko yalilenga nini? Maana mechi imefunguliwa na mtu ambaye ametokea bench, lakini magoli yote mawili yameanzia kwa Kaminko. Watu kama watasahau, nitakukumbusha. Bao la kwanza la Kitambala Bora ni mpambano wa ground zero pale. Himidi Mao akawini ule mpira kama kiungo mkabaji ambaye aliachwa afanye kazi ya kuvuruga mashambulizi ya Simba. Mpe mpira Kaminko. Kaminko unapiga pasi wapi? Ndiko unakuja kupata faida ya progressive pass. Yani progressive pass ni pasi ambayo inakwenda mbele. Kuna pasi nyingi kiwanjani, sideway pass, back pass. Lakini katika mpira wa miguu, hasa katika timu ambayo inatamani kushambulia kwa kushirikiza, ni lazima iwe na kiwango kikubwa cha kupiga pasi za mbele, zile progressive pass. Amepiga James Kaminko kwenda kwa Faisal Salum Fei Toto. Fei anapata mpira katika eneo huru, manake katika lile eneo la kiungo. Sasa wakati ambao Ibenge anamleta Kaminko
anamleta Nasoro Saadun, makosa anafanya Matola, anamtoa Alassane Kante ambaye kipindi cha kwanza ndiye ambaye alikuwa na kuua mawasiliano rahisi zaidi kati ya viungo na Faisal Salum. Kwa hiyo unakuja kuona tofauti mkubwa wa kiukocha hapo kati ya Matola na Ibenge. Yaani kati Ibenge anamleta mtu kwenye eneo la kiungo kutuliza mchezo na kumwingiza mtu wa kuamua mchezo, wewe unatoa mtu ambaye alikuwa anailinda timu kwa maana Alassane Kante. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwenye lile eneo tu baada ya kukosekana kwa Alassane Kante ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kufahamu na kuanticipate kwamba hatari iko wapi, anatolewa nje, anaingia alitoka kaingia, nafikiri alikuwa ni somebody nani? Maana aliingia, nakumbuka aliingia Jonathan Soa. Yes. Aliingia Soa, Kibu Dennis. Aliingia Kibu Dennis, nakumbuka. Alafu na Mutale pia alitoka. Yes. Kwa alimtoa Mutale, alikwenda kamtoa na Mkwala, si ndio? Kamtoa na Alassane Kante. Kwa kaingia Kibu Dennis, Soa na Selemani Mwalimu. Yes. Hebu angalia sabu za Matola. Afa angalia sabu za Florent Ibenge. Kwa hiyo Leonard, tunaweza tukasema kwamba Florent Ibenge alitumia kipindi cha kwanza kama kipindi ambacho anakwenda kuheshimu Simba, lakini pia ni kipindi ambacho alikitumia kwenda kuwasoma Simba ili aje kipindi cha pili ajue anawafungua vipi na wanawafunga vipi. Nafikiri kikubwa, unajua unapokuwa kocha mpira haufanyi kazi ya kuifundisha timu yako peke yake. Ndio tunasema kwamba hakuna kazi ngumu kama kocha. Kwa sababu gani? Wakati wewe unakinua kikosi chako, inabidi uangalie wapinzani wanafanya nini. Mara nyingi makocha pia nao wana sababu ya kuangalia sababu za kocha wa timu pinzani zinalenga nini. Hasa angalia, unaoingiza washambuliaji wawili, Gomez na Soa na Kibu Dennis. Wote hawaoperate katika eneo la central. Hao wote wacheza katikati mwa uwanja, kwa katika eneo la kiungo, hasa katika eneo la chini. Kwa hiyo utamwacha Kagoma peke yake, si ndio? Magoli yanapatikana wapi? Kwenye central area. Shughuli inaanza kwenye katikati mwa uwanja. Pembeni ilikuwa ni sehemu ya kutengeneza nafasi ndani. Sio, umeelewa? Kwa hiyo utofauti wa Matola ambao wamekuja kuonyeshwa na Ibenge ni kwenye namna ya kujua mechi inahitaji nini, na kwa muda gani, na kwa muda gani, na mechi inakwendaje. Kipindi cha pili kaza mwisho hivi, aliona 0-0 akaona Azam yuko nyuma, akaona unaweza kaingiza mshambuliaji mwingine kama Kibu, kaingiza kama Gomez, Mwalimu, kaingiza na Soa. Ameona Simba ipo katika nafasi nzuri ya kumiliki mchezo. Yes, hata kwa asilimia kwa namiliki mchezo Simba. Lakini unamiliki mpira ukiwa wapi? Je, wapinzani wako wakisema sasa wageuke, wakushamika kushtukiza, utaweza kuhimili kama huna watu nyuma ambao watalinda zile nafasi ambazo Azam wanaweza kustengeneza? Kwa hiyo hii mechi imeamuliwa na Ibenge moja kwa moja, lakini akisaidiwa na Nasoro Saadun. Kwa nini? Kwanza bila kujiuliza, sababu ya Saadun nilikuwa tunaamini kwamba pengine angemtoa Jafet Kitambala bora. Jafet baada alipata nafasi mbili. Baada nyingi wamekuwa kimtoa Jafet Kitambala na kumuingiza Saadun. Lakini kwa nini kocha kamwacha Jafet Kitambala alafu akamuingiza Nasoro Saadun? Analenga nini? Kamtoa Selele. Alafu hii Nado sio upande wa kulia. Saadun kacheza upande wa kushoto. Kwa nini? Anafahamu kwamba Kapombe, kwa sababu Alassane Kante yupo uwanjani, lazima atakuwa inverted aje ndani ya kabe. Akikaba Saadun atapata uhuru. Na magoli yote yalivyofungwa hakuonekana eneo lake Shomari Kapombe. Hicho ambacho kimeonekana. Magoli yanafungwa yote, Kapombe yupo katika eneo lake. Maana yake ilibidi ingie ndani pia. Maana yake hakuna kiungo ambaye atakaba, yuko pekee yake Yusuf Kagoma. Kwa kachambua kwamba kama katoka Alassane Kante, itamlazimu Shomari Kapombe aswitch aingie ndani kwenye eneo la kiungo. Ili Kibu Dennis abaki upande wa kulia kule atanue upande wa uwanja. Soa na Gomez wabaki katika ile eneo. Moise Abraham atakuwepo uwanjani, si ndio? Mutale, nani Mpanzu, si ndio? Kwa eneo la Shomari Kapombe itakuwa liko huru. Unakwenda kumpa nafasi na Nasoro Saadun, anakwenda kupiga assist nzuri. Unapata mabao mawili ambayo yote yameanzia kwenye yote yamemaliza yamekwenda kuwa finalized. Yaani unajua mimi sangalia katika eneo la finishing. Yes, finishing iko ni bora sana. Lakini lazima umsifie sana Saadun. Kupiga zile V pass inahitaji accuracy nzuri sana. Bila ambao utajaa vizuri, ambao utamkuta itakwenda kwenye nafasi vizuri. Maana ukiangalia zile V pass azikumlenga mtu. Zilipiga kwenye njia.
Ninyi ambao mpo kwenye box ndio muende kwenye hizo nafasi mshammalizie. Goli la kwanza Jeffet Kitambala alikuwa yupo nje ya box anakimbia kwenye box. Lakini alikwenda kuingiaje? Hakuna forward zaidi. Akaenda pembeni, yani kama anatokea hivi, yani kama alikwenda kubadilika hivi. Akamdanganya Nangu ambaye akarudi mpaka kwa goli kipake. Jamaa akaenda pembeni akaja kufunga. Kwa hiyo unaweza kaona ni mtindo mzuri ambao Azam ameonyesha hata matokeo bora. Ya uwepo wa Imid Mao Ninja, ukongwe wake pia ambao yuko nao na uzoefu, pengine tunaweza tukasema kwamba ndio uliowafanya Simba Sports Club kupotea kwenye mchezo wa jana, na pengine mechi isingeisha vile ambavyo imeisha. Alifaa pia kuwa man of the match. Kwanza nitakwambia kitu kimoja. Unajua wakati mechi inaanza Imid Mao na Kanuti walikuwa kuna nyakati kama walikuwa wamezidiwa hivi kama unakumbuka, na niliona mipira mingi ikipigwa nyuma ya migongo yao. Yani tunasema kwenye ile yani distance, yani umbali ama gap baina ya Yoro Diaby na Randy Zouzoua pamoja na Kant na Imid Mao na Kanuti ilikuwa kubwa. Yani ile vertical compactness ilikuwa kubwa. Alafu Mpanzu na Morris walikuwa wanakuja nyuma yao. Yani wanaka katikati ya watu wawili. Ile gap ilikuwa inawapata kina Mpanzu waombe mali na wapewa pige, si ndio? Lakini umemzungumzia Imid Mao. Mmoja kati ya kitu ambacho jana amekionyesha kama kiungo mkabaji ambaye ana uzoefu mkubwa. Licha kama kapita siko Misri kucheza kwa mafanikio makubwa na timu ya taifa Tanzania, lakini uvumilivu, ustahimilivu ni kitu cha muhimu sana kwa kiungo mkabaji. Mechi mnaweza mkaanza mkiwa mpo chini mashambulio, lakini unaweza ukaimili game intensity. Kwa hiyo hajaishi unaweza kukaba kiasi gani, lakini je, una ustahimilivu? Una uvumilivu wa kupambana? Endurance yako inabidi iwe kutosha. Maana wewe ni kiungo ambaye utakuwa unakaba sana kiwanjani, lazima tengo lako liwe la kutosha, lakini pia namna ambavyo unaweza ukaivumilia mashambulizi ya timu pinzani. Jana ndio ambacho pia Mukami kaenda kukionyesha Imid Mao kwamba ni kiungo mkabaji ambaye alikuwa anakaba, lakini plus uvumilivu na ustahimilivu kiwanjani ukaisaidia Azam. Wakati Azam walipoanza kuichukua mechi ndio kaanza kumuona kwamba akikaba anakaba, anampa mtu mpira kumpa, yaani anakishakaba anampa mtu ambaye mpira inabidi aupeleke anapotaka. Sio, umeelewa? Fantastic performance kwa Imid Mao, na anasema tu kwamba msimu huu natamani kuona akiendelea kufanya bora zaidi, na naamini ataendelea kuwa funzo. Yaani msimu huu Imid Mao wamefika hapa Tanzania sio tu kucheza Azam FC, lakini pia kuwafundisha viungo kabaji hasa wa kizawa namna ambavyo wanapaswa kucheza kiwanjani katika mechi kubwa kama hizi za dabi. Vizuri. Simba Sports Club wamepoteza mchezo. Pengine ukitoa ubora wa kocha Ibenge pamoja na kikosi chake, pamoja na kufeli kwa Matola kwenye ufanyaji wa sabu na kuisoma game, pengine kile kinachozungumzwa kuwa ni kutokuwa na umoja kati ya viongozi, wanachama pamoja na mashabiki, pengine nacho kimepelekea kupoteza siku ya jana. Mechi ya jana Simba hawajapoteza kwa sababu ya eti kwamba hakuna umoja kati ya viongozi, wanachama na mashabiki wa Simba. Kwanza mimi sikubali kwamba eti hakuna umoja. Simba umoja upo tu mkubwa mno, na wanapambana, kila mmoja anapambana katika nyanja yake. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze viongozi wa Simba, wamekuwa wakipambana muda wote kuifanya Simba iendelee kuwa imara na endelee kuwa bora zaidi kuliko Simba za miaka iliyopita. Lakini jana mechi wamepotea kitakatiko tu. Kiufundi tuna mbinu ambazo Matola hakuweza kuzipambanua vizuri kuliko Ibenge akapoteza mechi. Kwa hiyo jambo la pili kupoteza kwao ni kukosa watu zaidi ya watatu ambao wanaweza kaamua mechi kama vile Mpanzu. Yaani tusidanganyane hapa, tuambiane ukweli kwamba Simba ni lazima waongeze wachezaji wawili au watatu ambao wana kariba ya Mpanzu ama aina ya Mpanzu ambao wanaweza kaamua mechi kwenye mechi ngumu. Nikimnukuu kocha Fadu alisema wamefungwa mara 5 mfululizo na Simba na Yanga, kwa sababu Yanga wana watu kumaliza mechi. Yaani Simba anaweza kuwa yuko bora kwa kiufundi na kimbinu. Ndio maana alikuwa anashambulia sana kuliko Yanga, lakini Yanga wanashinda kwa sababu wana watu wawili watatu ambao wanaweza kaamua mechi wao binafsi. Mechi kaisha. Hasa Simba wanao wachache au yuko mmoja peke yake kutoka mechi jana. Ni Mpanzu ambaye unaona yale mashambulizi yake yalikuwa mengi kuliko mtu mwingine wote. Lakini kama ingekuwa watu wa Mpanzu wako watatu 4, yani kina Mpanzu wako wawili watatu, ingekuwaje? Maana Simba ingekuwa na nafasi pia kupata ushindi. Kwa hiyo Simba watakiwa kubali kwamba wanao tunasema
nyota wachache ambao wanaweza kaamua mechi individuality, yani ile binafsi, yani tabia binafsi. Kama Matola amekwama kiufundi, amekwama kimbinu, means mwenyewe binafsi mchezaji anapaswa kuweza kuamua mechi. Sasa wanao wachache kufanya mechi. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ambayo imefanya wapoteze mechi. Ubora wa Ibenge katika eneo la kimbinu na kiufundi, mabadiliko ambayo anakwenda kuyafanya, challenge ambayo kaipata Matola ya kushindwa kungamua mechi inakwendaje na kuanticipate mechi ile kaza kama hizi achezaje, plus Simba kutokuwa na watu ambao wanaweza kaamua mechi wao binafsi. Lakini pia bila kumsahau na Foba, goalkeeper wa Azam FC. Nafanya hiyo kazi nzuri katika eneo la mikoti mitatu. Sawa, tumalize na hili Leonard. Tunaweza tukasema kwamba Pedro Gonçalves anakwenda kuirudisha Yanga ile ambayo mashabiki pamoja na wanachama walikuwa wanahitaji. Kwa kwanza unajua ni kitu tofauti kidogo. Unajua Pedro Gonçalves ameenda kuchukua Yanga ikiwa imejaribu kupitia nyakati fulani. Sio kupoteza mechi, lakini mashabiki wao walikuwa wanataka kuona kiuchezaji, yani Yanga ikicheza mpira fulani. Umeelewa? Lakini tumeona katika kipindi kifupi sana. Unajua mechi dhidi ya Farabata Zanzibar, mechi ya JS Kabylie kule Algeria, angalia mechi dhidi ya Fountain Gates. Umeona mechi yani katika kipindi kifupi tu Pedro Gonçalves amefanikiwa kutoa taswira ambayo Yanga kwanza amekuona. Lakini kwa nini? Kocha bora sasa hivi duniani, yoyote kocha bora, ili aonyeshe ubora wake, anapaswa kuwa na quality player kiwanjani. Yaani ni kifupi ni kwamba Pedro Gonçalves amekutana na rasilimali kiwanjani. Kama ingekuwa na watu singetuonyesha huo mpira. Lakini Yanga kumbe watu wanao. Yaani ile ambayo Yanga amefanya msimu na kikosi ambacho wako nacho, ndio maana watu wajiuliza, mbona wewe Romain Folz mbona kama vile hatukuelewi? Kwa sababu mbona hii timu kama squad mbona kama imenyooka hii? Katika mechi ngumu bado Yanga anashinda. Kocha bado ndio ana shida. Kwa hiyo Pedro amekutana na quality players ambao Yanga wamekuwa nao, na yeye ameonyesha kwamba ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweka mazingira sawa, na Yanga amekuwa bora, unaendelea kuwa bora zaidi. Sawa Leonard, nashukuru kwa muda wako. Asante.